Mtazamaji, karibu tena. Na wataalamu kutoka eneo la Kochodin, Turkana Mashariki pamoja na kijiji kutoka Lopi na Katamanak wamelani mauaji ya mara kwa mara kwa wapendwa wao inatekelezwa na uwezo wa mifugo wanaoaminiwa kutoka katika jimbo jirani la Pokot Magharibi. Wataalamu hao wakiongozwa na Samuel Ariong wamemtaka waziri wa usalama wa kitaifa Kithure Kindiki kuimarisha usalama eneo hilo kwa kuwapeleka maafisa wa kutosha. Kwa sasa shule katika eneo hilo zimefungwa na wakazi wamehama kwa hofu ya kushambuliwa. Shule hizo sasa zatumika kama na jamii kufuga mifugo yao iliyobaki baada ya kuiba na watu wanaoshukiwa kuwa majambazi. Ningeomba serikali kuu na serikali ya kaunti, tafadhali kuja mahali hapa usaidia watu wa area hii. Kwa sababu watu hapa wameumia. Hawana chakula, hawana maji, shule zimefungwa. Sasa imekuwa ile mtu alibaki na mbuzi tano, anafungia hiyo mbuzi ndani ya shule. Ujumbe maalumu kwa mheshimiwa Kindiki, kama kweli una nia ya kuhakikisha kwamba Kenya iko salama, tema hawa majirani wetu wanaitwa Pokot. Tema hawa majirani wetu. Hawa majirani wetu ndio sababu kuu ya utovu wa usalama katika taifa hili. Angalia, wanapiga Marakwet, wanapiga Turkana, wanapiga Samburu. Kenya nzima, hadi Laikipia. Yani kabila moja, inashinda serikali. Sisi wa Turkana, tukiambiwa mambo ya amani, tunakubali amani kwa dakika. Lakini majirani zetu, wanatukonga vibaya sana, wametuona zini wajinga. Bwana Kindiki, tafadhali, kama wewe ndio mtu ambaye unasimamia usalama Kenya hii, jaribu kutembelea vijiji kama hizi ambazo zimeumia. Na hofu imegubika kijiji cha Kamirithu.